mkazi wa kijiji cha Kitumbi, kitongoji Lugala. Ndugu zangu wananchi na uongozi wa kitaifa kwa ujumla, sisi ndugu zangu, hakuna aliyeweza kuingia kwenye nyumba ya mwenzie bila kubisha hodi. Sisi tulipofika hapa tulibisha hodi Kitumbi, na Kitumbi wakatupokea. Bahati nzuri ndugu zangu mliotangulia kuzungumza, mmesahau hatuna miaka 12 hapa. Toka 2005 watu tulianza kuingia kwenye msitu huu wa Kitumbi, na tulipofika Kitumbi, uongozi wa Kitumbi ukatuteulia mtu, na mtu yule aliyetuteulia ni mzee wetu, mwenyekiti wetu wa kitongoji, mzee Mburushi. Akaenda mzee Mburushi akafikia, akaongezeka na wenzake kina mzee Salimu, mzee Hamadi, kwamba pokeeni wananchi halafu mtuletee taarifa. Na kweli viongozi wetu wakafanya hivyo, kila anayeingia anaandikishwa, taarifa inakwenda Kitumbi, mpaka tukafikia karibuni 700. Na uongozi wa Kitumbi akiwepo mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa chama kata walitutembelea, walianzia Langoni wakaja Mahangala, tukapewa matawi mawili ya Chama cha Mapinduzi kutokana na wingi wa watu tuliokuwa nao, na tukachangisha pesa za makadi, tawi la Langoni, tawi la Mahangala, mimi mwenyewe nikiwa kama katibu wa kitongoji. Tulichukua pesa zile tulizipeleka Kitumbi, pesa zile zilipotea katika ofisi ya Kitumbi. Makadi hadi leo hatukuletewa. Tulifuatilia 2016-2015 wakaja uongozi wa Lugala, wanajiita ni uongozi wa misitu, wakazunguka hapa. Baada kuna mwanamama ambaye alikuwa ndio mfadhili wa kipande cha hifadhi, wakawapeleka vijana mafunzo ya mgambo. Baada ya kufuzu vijana wale wakaingizwa na matipa hapa. Bahati nzuri wananikuta mama Utondo, nipo kichwa cha ng'ombe kwenye eneo langu la shamba, wakasimamisha matipa yao. Haya mama vipi? Naambia safi, niko kazini. Mwisho, unajua hapa ulipo uko wapi? Nikamwambia niko shambani kwangu. Akaniambia hapa ulipo kulia kwako ni hifadhi ya msitu. Nikamwambia sasa dakta, unaishia wapi? Anakwenda mpaka mto Kwale. Nikamwambia hakuna neno. Wakapaka na rangi zao. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza, bado eneo lingine kule likavamiwa na wenzetu wa Kwemigunga, Mkalamo, kushirikiana na uongozi wa Kitumbi ukafika. Mimi mama Utondo nikiwa mmoja wapo wa kuongoza msafara na kuwasaidia, nikiongozana na wenzangu kina Mburushi, Ahamadi, Salimu na Maremu Abdalla, na ndugu Mkwayu akiongozana na hao watu kutoka Kitumbi. Ikapambanwa, wakakomboa eneo la lililovamiwa Mkalamo, likarudishwa huku. Waliporudi kule wakakaa baada ya wiki mbili, wakasema sasa huku nyinyi mnaitwa Nkwangahu, nyinyi hampo Kwangahu, nyinyi mpo Kitumbi. Ili mtambulike kwamba mpo Kitumbi, tunamiletea vitambulisho. Wakaenda wakachapisha makaratasi, ambayo makaratasi yale kila mja aliyekuepo hapa, karatasi moja ambalo limeambiwa unachangia chakula cha shule ya sekondari ya Kitumbi, karatasi ile moja shilingi 2000, karatasi kubwa moja shilingi 20,000. Wananchi wamechangia, kwa sababu hatukuuziwa haya mashamba, tulipewa, tukalizika, tukakaa kwa amani. Wakaja sasa ile 16 ndio wakatuletea kizaizai ile, hatuna tuna pressure, tuna nini. Bahati nzuri mkutano huu akafika mwenyekiti wa kijiji mzee ndugu Yusufu na maaskari aliongozana nao. Alipofika hapa akasema, ndugu zangu, bila shaka toeni wasiwasi, kipande mlichokuwa nacho bakini muendelee na kilimo,
bali upande wa pili uacheni. Na nukuu maneno aliyokuwa wameongea mwenyekiti wetu. Kweli tukaendelea na taratibu zile. Leo watu wanaendelea kujenga lakini wanatukwaza. Tunaposema tupige hatua wanaturudisha nyuma. Matofali kama hayo mnayoyaona. Wakina mama tunahangaika. Tulikuwa hapa hata zahanati hakuna. Kwa mguu wangu huu nilikanyaga mimi mpaka kijijini. Nikaenda nikaomba kliniki ndani ya hospitali ya Kwengaho. Namshukuru daktari wetu yule akanikubalia na tukaanzisha kliniki huduma hapa ya kina mama kwa ajili ya kliniki ya kuchanja tu watoto na kupima wajawazito. Lakini mpaka leo huduma zile pia zinasuasua. Tukawa sisi tunatoa pesa tumlete daktari hapa atupe huduma. Wakasema baada ya miezi mitatu hamta changia tutaendelea kutoa huduma kama halmashauri itakavyotuongoza. Lakini hadi leo huduma ile leo anakuja kaendelea kuwa kama mama mlezi wa kuongoza mchekeja. Tukawa na madarasa matatu Langoni hapa na Mahangala. Lakini hadi leo watoto wale badala mpaka leo ingekuwa ndio la tatu au la nne bado ni la kwanza ni chekechea. Hata mwalimu nilikwenda Kitumbi kuomba mwalimu nikaambiwa tutakuletea mwalimu. Hadi leo mwalimu hatujamuona wala kuja kutuchongea lamani ya shule. Ndio maana unaona matofali yale pale yanaoza, mengine yako mtoni, mengi tu yanaoza. Nani atuletee mtaalamu wa kutupimia? Kwa sababu shule huwezi ukasimama kama unajenga nyumba ya utondo. Ni lazima iwe na vipimo. Havijapatikana. Leo hii tunasema tufanye kazi, tunaendelea kunyanyaswa. Ndugu zangu, kilio chetu tunaomba mkuu wa wilaya atusikie, atupokee na mbunge atakayepita pia atupokee na mzee Makufuli kipindi hiki cha uchaguzi ili wajue jamani tunanyanyaswa. Sisi kipindi cha mzee Mbulushi tuliletewa tukaandikisha vitambulisho vya utaifa. Matokeo tukapigiwa cha juu. Hatukupigiwa vitambulisho. Mpiga nani vitambulisho vya mpiga kura. Tumefanya kufuata wenyewe wakeleketwa kwenda kupigiwa Kitumbi. Wale wasiokuwa na uwezo wa kusafiri wamebaki kama walivyo, hawana vitambulisho vya utaifa. Na kitongoji hiki kitongoji hiki kimesajiliwa rasmi. Leo kama kitongoji kimesajiliwa, kipo halali kisheria, inakuwaje leo tuitwe wakimbizi? Kama tuwakimbizi tusingesajiliwa. Kama tuwakimbizi tusingeweza kufunguliwa tawi la Chama cha Mapinduzi. Tupo kisheria. Leo inakuwaje tunanyanyasika? Hata jana kuna mama alijifungua peke yake hapo, anataka kufa hivi ninavyosema sasa hivi kapelekwa Chogo. Ni udhalilishaji wa kijinsia. Wenzetu pale wako wachache pale mjini, lakini asilimia kubwa ya Kitumbi, wananchi wa Kitumbi wote wako ndani ya machaka. Leo hatusaminiwi. Tufanye nini? Ili eti mwekezaji, niulize swali. Hii Kitumbi, hili poli, niliahifadhi la taifa. Kumbe nilihifadhi ya kijiji. Kama ni hifadhi ya kijiji, kwa nini wananchi wake ni miongoni wa wananchi wa kitaifa? Tusikatiwe kwamba basi kwa sababu ni hifadhi ya kitaifa ya kijiji chetu ya maendeleo, kwamba kesho kunaweza kuibuka tukaweka kituo cha afya. Tunaweza tukaibuka tukaongeza sekondari au vyuo au miradi mingineyo. Tunamshukuru uongozi kwamba wametenga eneo, lakini eneo kubwa tuachiwe. Hivi mtu mmoja apewe mamilioni ya pesa eti wavune miti? Miti hiyo wanaovuna ni ipo kati hao viongozi wa Kitumbi walikuwa usiku na mchana wameleta watu hapo wanavuna miti kwa faida yao na matumbo yao. Mimi ninamwomba rais asikie kilio chetu na atusaidie, atuwezeshe ili mradi atukomboe katika kero hii tunayonyanyasa na uongozi wa Kitumbi. Asante sana mama.